manake. Kindly requesting, if you know of a job opportunity mahali, niambieni. Lazima natafuta job. Ibana, mambo vipi, my guys, this is Jim presenter KE. Once again, ni karamara nyingine, I say, karibu tu sana kwa YouTube channel. Lakini mwanzo kabisa, hakikisha tu yenu umeweza kusubscribe pale kwa Jim presenter KE, like, kumensha, itakuwa nzuri tena zaidi. Na shukran kwa the returning subscribers, emaze, yani shukran tu sana. So, kuna huyu aliyekuwa a former actress, wale wanaokumbuka ama the legend Legendaries, wenye wanakumbuka kile kipindi cha ama Real Housewives of Kawangware. Kama ushawahi cheki cha kipindi ambacho kilikuwa kinapeperushwa kule pale kwenye televisheni bana ya Real Housewives of Kawangware, yani basi mtakuwa mnamfahamu huyu mwanadada ama huyu msanii, tuseme msanii kulingana na sanaa yake pale. Sasa hivi yani amekuja waziwazi, amefunguka akasema kwa mba yani anatafuta tu kazi, yani maisha amekuwa magumu tena zaidi na hawezi fanya chochote kama ama kama yani kama wewe ni mzazi, yani inakuwa ngumu tena zaidi kumuona mtoto wako na wakati ule haona kazi yoyote ambayo inakupa mapato. So amekuja waziwazi na kusema kwamba kama kuna mtu akona connection, tuna kazi yoyote ile, I say connect huyu mwanadada. Anajiita tu Makena Njeri pale, kama mlikuwa mnamfahamu Makena Njeri ni yule tu ambaye alikuwa ana act pale kwenye kipindi cha Real Housewives of Kawangware, ebana akiwe makina Shiti, akiwe makina Njambi na so many other peoples pale tu kwenye chile kipindi. Lakini sasa hivi yani kwa mtandao wake tu wa kijamii amekuja tukiwaziwaza kalia tu aka plead with fellow Kenyans, yani if anyone akona kazi ama anaweza kuwa na connection na kazi, I say kindly amsaidie tu ili aweze kukimu mahitaji yake. Anyway, ni hapa tu tunakupea umbea wote tu kwenye sanaa za muziki, sanaa za uchekeshaji na vitu tu tofauti around the world. Yani iki happen tu hivi bana, we update you. Make sure tu umeweza kusubscribe kwa Jim Presenter KE. Like, comment, share, itakuwa nzuri tena zaidi. Bana, tukutane tena until this time. Bye bye.